Nataka nishukuru governor wetu wa Wajir, mstahiki Hamed, na timu yote ya county government ya hapa Wajir kwa kazi nzuri ambao wanafanyia wananchi wa hapa. Na kwa sababu tuko hapa na mtu ajijui na ajisemei, wacha niseme ya kwamba watu wa Wajir mko na bahati. Governor wenu Mheshimiwa Abdullahi Hamed ni mmoja wa magavana ambaye ni magavana bora zaidi katika jamhuri yetu ya Kenya. Ndugu yangu, nakutakia kila laheri unapofanya muhula wako wa pili. Nakuombea Mwenyezi Mungu katika azma yako ya siku zijazo. Ride with Faras today, who save up to 30% discount with an economy, boda, Faras, XL ama comfort. Fika na Faras, who save kwa kila ride. The more you ride, the higher the discount. Faras, fast, safe, affordable.